Let me just confirm that I concur with the sentiments of our party leader, who is also a peacemaker, and also my brother here, Ali Mbogo, who has agreed to deputize me. Maybe in a language that wananchi wa Mombasa wataelewa zaidi, na kwa ufupi, sababu mnasikia hata sauti niko na homa kidogo. Leo tumekubaliana, tukaweka maslahi ya wananchi wa Mombasa na Wakenya kwa jumla wananchi Mombasa mbele. Na haikuwa kazi rahisi vile mheshimiwa ameongea, party leader ameongea. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa sababu huyu mheshimiwa kwanza alitaka mimi nikuwe deputy wake. Lakini nikamuuliza umeona wapi president anatoka president anasimama MP ama MCA. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Lakini kwa sababu sisi sote ni mandugu. Na mheshimiwa ameongea bado yeye ni mbunge wangu kule Kisauni, Mlaleo, Mwandoni, Mshomoroni, pale Shanzu, Mtopanga, yeye ni mbunge wangu huko. Lakini pia mimi ningependa kuambia wale wasionielewa, mimi ni mzaliwa wa Pwani, mama yangu alizikwa Pwani, so naelewa Pwani zaidi kushinda kila mtu ule. Kwa hivyo wale wanasema ati Sonko ametoka bara Nairobi kwenda kuchukua kiti Mombasa, hao nafikiri wanapotesha wa Kenya. Mkenya yote yule anaweza simama mahali yote yule pale. Kwa hivyo bila kuongea mambo mengi, ningependa kuambia marafiki zetu kule Mombasa, wale ambao redio washabeba certificate vya mavingine, sisi ni mandugu, sisi ni marafiki. Hatuwezi kuwa na uadui sababu ya siasa. Tutauza sera kwa wananchi, tuwaletee wananchi maendeleo. Tumeona Mombasa kuna shida kubwa ya idleness na joblessness. Crime rate iko juu sana. Vijana wengi wetu wamekuwa mateja kusimama kwa stage, kutumia dawa za kulevya. Hiyo ndio uongozi ambao tunataka kugeuza Mombasa, kuleta uongozi mashinani in terms of health, in terms of everything, kuleta development mashinani. Tumeona kuna shida za sewage, drainage, hizo zote tunaenda kuzifix Mombasa ikae kama Dubai. Kwa sababu sisi tumesema hivi, tukishabeba kiapo, tukishapa kiapo, kitu ya kwanza ni kufanya wananchi kazi, kitu ya pili wananchi kazi, ya tatu wananchi kazi. Hiyo ndio lugha ambayo tunaielewa. Kwa hivyo wananchi wa Mombasa, mtungojee kwa makini huko. Kuanzia kesho tunakuja ground. Mambo ni vile mmesikia, ni ukweli, kwa sababu mheshimiwa pale amekuwa mbunge, anaelewa mambo ya Mombasa zaidi. Na hatutaki kufanya siasa ya ukabila. Mombasa ni ya kila mtu, ni cosmopolitan county, lakini hatuwezi kuepuka hili swala kuwa the majority kule ni Mijikenders na pia wale watu wa Kenya wengine. Kwa hivyo hii mkataba yetu tumeaccommodate kila kitu, kabila zote za Mombasa, kukue na usawa wa makabila yote yale ya Mombasa, ama kwa jumla naweza sema wa Kenya wote wale wako Mombasa lazima wapate matunda ya uongozi wetu. Na vile mheshimiwa amesema, kama Nairobi tuligeuza ikakuwa Jubilee kuanzia senator, MCA, MPs, Mombasa inaenda kuwa county ya Wiper. Tutatembea na MPs wote, MCAs wote, mimi na mheshimiwa hapa, mheshimiwa deputy governor mtarajiwa, mheshimiwa Menza, tuhakikishe Mombasa tumeimpaint blue, tumeimpaint Wiper. Kwa hivyo wananchi wa Mombasa mungojee ushindi. Na mnajua sisi siasa yetu kwanza ni kushughulikia wananchi wale wasiojiweza, wale wamesahulika, wale wameteseka miaka yote, miaka twende, miaka rudi, wamedharaulika na wale viongozi ambao wametutangulia. Hilo ni swala ambalo tunaenda kugeuza, na uongozi wa kudhulumiana utazikwa kwa kaburi la sahau huko Mombasa County. Asanteni sana. And we are pleased to inform you that you qualify for nomination